children of God and afflicted. He was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The castigment of our peace was upon him. Bwana asifiwe. Kwa kifupi ya kifupi kwa kusoma kwa kifupi haraka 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 haraka. Mama tusomee na Kikuyu kidogo tu. Okay, tusome. Isaiah 53 kwa pili hawi ya. Hii dero huo wito ni wao ya. Ona kio ke hadi tono ya wage kuide. No ithwe tutimo. No, if you talk about that, Yeah.
watu wa karibu na nikasoma kitabu cha nikasoma katika Isaiah 66 verse 24. And it shall come to pass that before they call, I will answer. And while they are yet speaking, hallelujah. Bwana asifiwe. Hii kitabu inaongea juu ya urafiki. Bwana asifiwe. Juu ya rafiki. Rafiki ni nani? Rafiki ni Mungu. Bwana asifiwe. Kabla hatuja kuomba, anajua kile ambacho tunataka. Bwana asifiwe. Kabla hatuja nena, anajua kile ambacho tunatarajia. Mungu, Bwana asifiwe. Ndugu na dada yangu, wacheni tumchukue Yesu akuwe rafiki wetu wa karibu. Bwana asifiwe. Maana hata Biblia inatuambia kwamba kabla hujazaliwa alikujua. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kabla hujawaza na mambo yote, Bwana asifiwe, Mungu anakujua na Mungu anajua kila ambacho nataka kumwambia. Wacheni tuchukue rafiki wetu wa karibu ni Mungu. Bwana asifiwe. Bye.
ilikajikoa katika mkono wa Pauli. Wale watu wenye kijiji the Maltans wakafikiria huyu mtu lazima hii kitu imuue, because it was a very dangerous viper. Praise God. And because this guy, he's just uncoiled, na ikaanguka katika moto na ikachomeka. Watu wakasema ya kwamba huyu mtu ni mlogi. This guy is a murderer, ni muuaji. Praise God. Na unaona sasa amebadilika jina. He is a murderer. There are times we have been given bad names. There are times we are being associated with bad names because of their own interest or their own gains. Praise the name of God. But God comes and forces those names to be changed for the better, and for the better names that one would admire. Praise the name of Jesus. How watu wakasema ya kwamba this guy is a god. Wakati waliona yale yametendeka, the name murderer had to change instantly to a god, a god with a small G. Praise the name of God. Ule mtu mwenye kualika katika Malta, in the neighborhood I call the Itagua Pablo's. Praise God. Pablo's alipowalika kwa ajili ya hiyo uhusiano, babake akagojeka. What Paul did, alienda akawekelea baba yake mkono na akaweza kupona. Nataka uone mtu wa Paul alikuwa anaitwa Madara. Now he has changed the name to a more magnificent, more better name. The name that is extending. Praise God. For a better king. The name which is extending for miracles. The name extending. Praise God. To demonstrate the strength of the Lord. As if we were called. That how kwambia ya kwamba. God will use us irrespective of the names they gave us. God is going to use us to do mighty, miraculous, and those names they call us must change. Praise the name of the Lord. And we shall be the top of the village because of the great, great, great commission that God commissioned us. What they did not know that we are commissioned to heal the sick. God is going to manifest himself in us. Praise the name of God. And those names must change. As we are serving. There was a time I was trying to think here and there. When we were being despised. They just wanted us to be finished. Very really important. Lakini nataka kutangaza ya kwamba palipokuwa na Mungu si pahali pa kuchezea. Panapokuwa na Mungu sio pahali pa kutingizwa. Praise God. Ukitingiza pahali palipo na Mungu, wewe ndio utatingizwa. Praise the name of Jesus. Usinione mimi, ona Mungu. Hii nyumba ni ya Mwenyezi Mungu. This ministry was started by God. Why would you want to talk about who's your China? When people were trying to go in their own ways, the way they wanted. Amen. They wanted to go in their own ways to please themselves and to bring the work of God to a halt, or to a standstill, to a halt. But kasi ya Mungu, ni Mungu mwenyewe. Mwenye kuianzisha, ndio atachua pale atakayefika. Mungu akisema, tusimusifu hapa, tutatii.
Lakini kama hajasema tusigusie. Kwa hakika tutaongezea bidii. Nani ako tayari kuongeza bidii kumsifu Mungu? Nani, hebu nionyesheni kwa ishara ya mkono. Tuongezee bidii kumsifu Mungu. Na tukimsifu Mungu, there will be time for refreshments. Refreshments. Mtu akiondokea hii kiti aende pahali pale anasikia ina iko na sawa, Mungu analeta wengine watano. Praise God. Usifikirie hii kiti iliwekwa hapa na Mungu akewa ajui itakuwa salio na. Wakienda wengine wanakuja. And they will come in multiples. Naongea in the broad daylight. They will come in multiples. Because this is the work of God. Sio kazi ya Baba Boni. Sababu mtu anatesa kanisa, akifikiria anatesa Baba Boni, bila kujua ya kwamba hii kazi sio yangu mimi. Sio mimi nilianza hii kazi. Na watu wakae kuelewa. Sio mimi. Hii kazi ilitabiriwa miaka mingi iliyopita. Na sio mimi nilitabiri. People who come from the east, who come from the west, who come from south, they will come from north. Hata wengine hapa juu Kikuyu, they will come in this place and they will feel. Because this is the work of God. Amen. Who can dare finish the work of God? Unless a fool thinks otherwise. A fool thinks otherwise. This is the work of God and it is there to stay. Bwana Bwana mbariki. Azidi kumtendea, azidi kumuonekania, na anajua mnatahiti, mnahitaji nini. Bwana Yesu na extend mkono wake wa huruma. Ampatie chochote mtakapo. Hii madhabahu iko na nguvu ya kufanya hiyo kazi. Hii madhabahu iko na nguvu ya kuinua kila mmoja hapa anamuomba. Kila mtu ambao anamuamini katika jina la Yesu. Barikiwe, muinuliwe, mtendewe, mema na mazuri. In the name of Jesus, I give you praise. Thank you.
tupate chini.